Wakulima kutoka ukanda wa magharibi sasa watafaidi ufadhili wa zaidi ya shilingi bilioni mbili baada ya serikali kuahidi kufufua kilimo cha miwa na pamba. Baadhi ya wakulima walikuwa wamesusia mimea hiyo miwili kutokana na mapato ya chini, na kama anavyoarifu Laura Otieno, wakulima hao pia watapata soko za ugaibuni kutokana na mikataba iliyotiwa sahihi hivi majuzi. Baada ya kimya cha zaidi ya miezi miwili kutoka mamlaka ya kilimo na vyakula nchini, Rais William Ruto sasa ametoa ahadi ya kufunguliwa kwa viwanda vitano vya sukari chini ya mfumo wa ushirikiano na wawekezaji wa kibinafsi. Akizungumza katika maadhimisho ya sherehe za Madaraka Day kaunti ya Bungoma, Rais Ruto alisema kuwa serikali itawekeza kima cha shilingi bilioni mbili katika ufufuaji wa viwanda vya Nzoia, Soni, Miwani, Chemelil na Muhoroni, na kuhakikisha kuwa wakulima wa miwa wanapata malipo kwa wakati ufao. Akipeleka miwa yake, arudi nyumbani na pesa yake. Ya pili, wafanyikazi watalipwa. Na ya tatu, vile tunalipa bonus kwa chai, katika hii mpango yetu mpya tunataka tulipe bonus kwa wakulima wa miwa. Vile vile kilimo cha pamba pia kimepigwa jeki kwa uwekezaji wa shilingi milioni 150, huku serikali kibaini kuwa mitambo ya kutengeneza nyuzi za pamba zimeingia humu nchini. The aim is to expand cotton farming from 9,300 acres in 2022 to 41,000 acres in 2023, distributing 15,700 kilos of seed to farmers in Busia among the 24 counties that are in our program. Serikali pia ikitoa ahadi ya kutafuta soko kwa niaba ya wakulima. During my recent visit to the US, we negotiated the renewal of the African Growth and Opportunities Act, an instrument which has enhanced access to the US market for African exports and catalyzed the rapid growth of Kenyan exports, especially in the textile and apparel sector. Huku taifa la Kenya likiadhimisha miaka 61 ya kujitawala, uigizaji hii leo umeashiria uwezo wa Kenya kutumia rasilimali za humo nchini ili kujitosheleza na kuhakikisha kuwa kuna maendeleo na kuimarisha maisha ya wananchi. Laura Otieno, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Bungoma.